kufanyika kuanzia siku ya leo rasmi. Kumbuka hapo mwendo wa baadaye Rais William Ruto atakapowasili katika kongamano hilo, tutakuwa tunakuletea picha za moja kwa moja na hotuba yake atakapokuwa anafungua kongamano hilo ambalo litakuwa linaendelea kwa siku kadhaa zinazokuja. Hivyo basi mtazamaji, kwa sasa wacha tuachane na taarifa hiyo, tuzidi kuangalia taarifa nyingine ambapo ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma katika kaunti ya Nakuru imetoa agizo la kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago baada ya sakata ya ufadhili wa wanafunzi kusomea Finland. Jackson Mandago ambaye ni seneta wa sasa wa kaunti hiyo amekuwa akikaribisha uchunguzi wa swala hilo. Mwanahabari wetu wa Nakuru Chichi Josephine na taarifa kamili kutoka kaunti ya Nakuru. Chichi Josephine, kama unaona ile safi zaidi, labda tu tueleze kufikia mpaka sasa hivi ni kipi ambacho labda mtazamaji angependa kufahamu kuhusiana na hatua ya kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo. Kirobi, ni kweli kama ulivyosema, na kujia mubashara kutoka zile ambazo ni koti ya kama za Nakuru hapa katika mji wa Nakuru. Na leo basi hilo taarifa ambayo tunayo ni kwamba afisi ya yule ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka ya umma imeweza kutoa taarifa ama imeweza kutoa amri ya kuweza kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ndiye sasa seneta Jackson Mandago, kutokana na kile ambacho ni sakata iliyomhusisha ya kwanza kuwalagai tu wanafunzi na pia wale ambao ni wazazi kuweza tu kuwalagai kupata fedha ama kuchukua fedha kutoka kwao kwa madai ya kuwa wataweza kuenda kwenye taifa ya Finland na Canada. Na hivyo basi mpiga picha wangu tu kidogo atakuwa akikuonyesha hapa ndipo tuliweza kupata hiyo taarifa ambapo tumeweza kutoka kupata kutoka kwa wale ambao ni maafisa wa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambaye ni Abdi Hassan na yule ambaye ni mwenzake Chinga Angeline. Wameweza kutuarifu ya kwamba hadi sasa wakati wote iwapo yule ambaye ni Mandago ambaye ndiye seneta kutoka kaunti ya Uasin Gishu ataweza kujisalimisha itakuwa bora zaidi. Na hivyo basi leo kwamba sakata ambayo inahusishwa na Jackson Mandago pia inahusisha wengine watatu ambao ni pamoja na Joseph Kipkemoi Maritim na Mesha Krono na pia Joshua Kipkemoi Lelei waliohudumu katika kitengo cha county. Basi hiyo ndio taarifa ambayo tunayo kutoka hapa ileo kwamba tumekuwa tukizungumza na hao ambao ni maafisa kutoka wile ambao ni ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Na hivyo basi tumeweza tu kupata hiyo taarifa kutoka sasa. Na ileo basi ni wazazi na wale ambao ni wanafunzi ambao waliweza kulagai wamesema kwamba ama ni taarifa yao imeweza kuibua hisia ama mdahalo miongoni mwa Wakenya wakisema kwamba wanahitaji kukamatwa na kujibu mashtaka ya kwa nini waliweza kuwalagai wanafunzi na pia wale ambao wazazi ili kuweza labda kuchukua pesa kutoka kwao na kuweza kuwadanganya kwamba wataenda kuendeleza masomo katika mataifa ya Finland na Canada. Na hivyo basi wameangaziwa baada ya wazazi na wanafunzi kuweza kusema kwamba walihadaiwa. Na hivyo basi wanahisi kwamba viongozi wengine katika taifa la Kenya hawajakuwa katika mstari wa kwanza kuweza kuwasaidia vijana. Na hivyo basi ni taarifa ambayo tunayo kutoka kaunti hii ya Nakuru, lakini kuelewa kwamba ni ile ambayo imetoka kwenye maafisa wa kutoka kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Na hivyo basi tutakuwa tukifuatilia swala hili tuweze kuona iwapo yule ambaye ni governor ama seneta wa Uasin Gishu ataweza kujisalimisha ama vipi, lakini elewa kwamba amri imeweza kutolewa ya kwamba aweze kukamatwa kwa wakati wote kuanzia sasa, na labda wale ambao ni watatu ambao wamehusishwa nao kwenye sakata hii pia watakuwa wakikamatwa. Hivyo basi tutazidi kuona iwapo seneta Mandago ataweza kujisalimisha na wengine watatu iwapo wataweza kujisalimisha kwa maafisa wa polisi ama nini ambacho kitakuwa kikijiri. Hivyo basi niko hapa, niko ange, nitazidi kufuatilia swala hili na leo kwamba basi taarifa ambazo zitatufikia baadaye labda iwapo atajisalimisha na wale watatu iwapo atajisalimisha, basi nitakuwa nikiwakujia moja kwa moja ili kuweza kuarifu ni nini ambacho kitakuwa kikiendelea. Lakini hiyo ndo taarifa tunayo hadi sasa ambapo tumeweza kuzungumza na wale ambao ni maafisa kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Na hivyo basi hayo tu ndo tunayo kutoka kaunti hii ya Nakuru kwa sasa. Niruhusu tu Kirobi nirudishe kwako wakati ambapo tutazidi kufuatilia na kuona ni nini ambacho kitajiri wakati wowote kuanzia sasa ambapo ni amri imeweza tu kutolewa kukamatwa kwake. Hadi sasa hakujajulikana mahali ambapo yule ambaye ni seneta Jackson Mandago yuko, lakini labda taarifa zingine zitakuwa zikiibuka mida za baadaye. Hivyo basi kwa sasa Kirobi chukua usukani wakati ambapo nazoa taarifa zaidi kutokana na hili. Kwa niaba mpiga picha wangu Eliud Karanja, mimi ni Chichi Josephine, kwako Kirobi. Na masata sana Chichi Josephine kutoka katika kaunti hiyo pamoja na mpiga picha Eliud Karanja. Bila shaka tutarejea kwako mwendo wa baadaye kufuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi, lakini kwa sasa mtazamaji wacha tuangazie taarifa nyingine ambapo watu wawili wameaga